na nini, tukasahau kwamba twaelekea katika hali ambayo tutahitaji kushughulikiwa. Kumbe tujiandae kutokana na hilo. Sababu kama hatukujiandaa kutokana na hilo, tumeelewa jamani, tutakuwa sisi ni sababu ya lolote kutupata ambalo halikutarajiwa. Nenda kwako, ujitahidi kila unavyopanga point huo unajua vipi utaondoka nazo ili upate maneno ya kuzungumza. Upo? Naam. Njoo bin Sheikh. Bin Sheha, umesema kwamba uliashiria miaka 18, sikumbuki. Umekusudia nini ulipoashiria miaka 18? Je, kwanza ili neno haya maneno umeyasema au nimekuzulia? Nimeyasema. Haya, tueleze uliyasema kwa mnasaba gani. Naogopa sije kawa nimemzulia mtoto wa watu. Naam. Nimeelezea umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, kwa sababu ni muda ambao au ni umri ambao kijana kama kijana tayari ana uwezo wa kujishughulisha na mradi wowote, tayari kiakili kashafumbuka, kifikra na kipengine. Ikiwa hali ndio hiyo, hivyo waweza ukatueleza huwajui vijana waliofikia umri huo na kuzidi hawakulifanya hilo unalolizungumza? Au kwa lugha nyingine, je, ni vijana wote waliofikia umri huo wamelifanya? La, so wote kwamba wamelifanya hili. Wewe vipi? Umeshakubali kwamba sio wote? Je, wewe ni miongoni mwa waliolifanya au si miongoni mwao, na kwa nini? Ikiwa wewe ni miongoni mwao, tueleze kwa nini. Ikiwa si miongoni mwao, tueleze kwa nini. Siamini kwamba sio wote ndio waliolifanya. Kwa hiyo tumsikilize yeye, amelifanya, ni miongoni mwa wafanyaji au wale walifanya? Kulifanya lipi ile sasa tiche? Kwa nini unazungumzia nini? Kujishughulisha na miradi tunapofikia umri huo. Nitakuuliza wewe, je, una umri gani kwanza? Mie umri nishapita umri wa miaka 18. Ehe, ndio tukakuuliza. Mie tayari nimejishughulisha na hili la kujishughulisha na miradi. Tupe. Tofauti. Kama nini? Ikiwemo kushona, kuchora, kufuma na kadhalika. Kumbe? Haya. Nini ushauri wako kwa walio kumitani? Ushauri wangu kwa sote vijana ambao tulofikia umri huu, naambia kuwa tusikae tu tukajiachia, kwa sababu ajira ni jambo lolote au mradi ni jambo lolote lile utakalolifanya na ukapata kukidhi mahitaji yako ya sasa hivi na hapo baadaye. Kwa hiyo tusitegemee kwamba mfano labda mtu kenda kusoma, kashamaliza kusoma akasubiri kuajiriwa. La, anaweza kujiajiri mwenye kwa kutokana na miradi tofauti au ujasiriamali. Sawa. Hayo maneno ndio umetueleza sisi. Je, ujumbe umewafikia walioko mitaani au sisi ndio tulioko mitaani? Ni sisi ndio tulioko mitaani. Unahisi ujumbe utawafika vipi walioko mitaani? Utawafika kutokana na sisi tunatumia nini, mitandao ya kamera kwenye internet. Utawafika. Utairusha picha. Haya, tutarusha picha. Lakini ujue kwamba walioko mitaani pale sio watu wa internet. Ukimuona mtu wa internet, tumeelewana? Ni mtu ambaye hayupo kwenye uzembe. Sababu kuko kuelewa majukumu yake ndio kunasababisha yeye mjie wapi? Internet. Kwenda kutafuta vitu zaidi. Ajue dunia inaendaje. Ili katika analolifanya asijikute yupo nyuma. Wenzio waendelea mbele, yeye yupo nyuma. Ukimwona mtu yeyote anayetumia internet ni kwa ajili ya hiyo. Kumbe hausiki. Tutapopeleka hii video internet, ujumbe hautomfika yule mhusika.
au utomfika kivipi? Si tumekueleza kwamba yeye mwenye kutumia internet yeye hahusiki, ni mtu tayari anajielewa na ni miongoni mwa watendaji. Hawa walioko mitaani hawa sio watu wa internet. Ndio tuwapatie changamoto. Ndio tukakuuliza hizo changamoto zitawafika. Changamoto si tupe njia. Njia? Za kuwafikishia huu ujumbe. Hiyo changamoto ambayo unasema. Tukisha kusoma ujasiriamali, tukajua ni jambo lolote, tutapitia kwenda kuwaeleza baadhi yao. Wakiona hawa wamefaidika hawazururi tena, na wengine wakiwaona wale pia watafuata, wataiga, kwa sababu wataona wale wamefaidika vipi. Mbona jana na leo wako tofauti? Atakapomfuata kumueleza kwamba mimi walikuja labda mtu fulani akanieleza kwamba kuna hichi na hichi na hichi, ndio nikafumbuka akili yangu kaona kwamba hapa ninapokaa hapana manufaa. Nikafanya moja mbili tatu na mpaka hii leo kaniona niko hivi. Kwa hiyo kama na wewe muda bado nakuruhusu, kama unataka na mwingine pia atampa changamoto kama hivyo, akivutiwa na zile akiingia, ina maana akifaidika na mwingine, akimkuta atamueleza hivyo hivyo, wataambiana maskani hivi na hivi, au sehemu yoyote watakayokusanyika, ina maana itakuwa tayari jamii inaelimika na vijana wengi watakuwa hawazururi kupitia hawa. Mimi nimeeleza labda grupu la watu 10, katika hao 10 wawili wakaenda kaeleza wenzao badala ya kufaidika na jambo, na wale wakishakuona changamoto fulani, kwa sababu changamoto kishakuona jambo fulani nafanywa na lina ufumbuzi na faida kubwa, basi na yeye akavutiwa, na mwingine anaweza akavutiwa, kwa hiyo akaongezeka, kama 10 wakawa 20 na 20 akaongezeka 30, mwisho wa siku inakuwa wazururaji hatuwapati kwa idadi kama ile ya mwanzo, kwa sababu watakuwa tayari wanaelimika. Hayo maneno ndio ambayo ungeyazungumza kwenye karatasi. Alhamdulillah, jambo umefika dakika 10. Sikutarajia yule ndio nilifikiria tapindukia 10. Wewe ndio nilifikiria kwamba utaishia kwenye 3, 2 na nusu hiyo. Na moja. Lakini umefika 11. Tatu na moja, labda ulifikiria nitafika kwenye dakika 2 na 1. Kitu kama hicho. Tunaelewana? Lakini wewe ndio umezungumza mengi. Hayo unayozungumza haya, ungeyaweka kwenye karatasi hiyo, ungefika kwenye 18, pengine ukafika 20. Tupo pamoja. Kwa hiyo mara nyingine ujiandae vizuri, ujue vipi utazipanga, vipi itakuwa. Hapa nilipokurejesha hapa ni wewe kugundua makosa yeah, yako. Pili ni wewe kutizama vipi utajiandaa mara nyingine. Tumeelewa jamaa? Bindi Muhammad. Bindi Muhammad, pointi zako ni nzuri sana. Sikupata chochote cha kuandika ili tukuhoji sana, ila tu umenivunja moyo kwamba mtu kama wewe unayekuwa waongoza darasa, wewe leo ndio mtu wa mwisho katika kupresent. Dakika ngapi? Tatu. Hamuoni kwamba anatuondoa njiani? Huyu ndio mtu wa kuzungumza dakika tatu. Jamani, hatujaje hapa kuondoana njiani. Tueleze makosa yako ni yapi. Pointi zote ulizozungumza ni za msingi kuliko maelezo, lakini kuondoana njiani tu. Kwa hiyo tueleze makosa yako ni yapi. Unahisi utayarekebisha vipi? Nisikudanganye darasa hili. Ukikaa makini, wewe ni mzuri hata kuliko mwalimu.
ukikaa makini nisikudanganye, una kipaji na ni mzuri kuliko bi mwalimu, lakini umeamua tu babu wenyewe ngoja na kumwomba njiani huyo babu. Huyo babu sio ala. Kwa hiyo utueleze nini makosa yako, utayarekebisha vipi, ili siku nyingine ijayo tupate kuweza kukumsuta. Wewe uliahidi kwamba utarekebisha haya, mbona yame kembele eh? Tupe makosa karibu matatu hivi kwa uchache, na ueleze utayatatua vipi. Kosa langu la mwanzo, mnaona kidogo unasikia hiyo ngoma, wanapoteza muda hapo, wametumia pesa, watupoteza muda na nguvu za potea. Wange hivyo hivyo ambavyo walivyotumia, tunaelewana, wangelifanya kwenye jambo la maana, wangeingi wangeingizwa. Na mmesikia ngoma lakini iliyopita nje? Ndiyo. Ni kutojitayarisha vizuri katika upangaji wangu wa pointi, kuelezea zaidi kwa mzee na kwa kosa ambalo limetokezea. Ikawa vile la pili pia ni kumbainisha mtoto katika vipi anaweza kujitayarisha ama kujiweka karibu na mzee. La tatu pia kutoa kuwatanabahisha wazee kutorudia ama kuendeleza makosa ambayo yamefanyika katika kipindi cha baada ya uzee wao, kabla ya uzee wao. Gari imeisha mafuta. Mumesikia amesema hakujiandaa vizuri. Kwa hiyo tumwachie hii mada aende ajiandae vizuri. Hii mada tumeelewana. Tunamwachia peke yake. Aende ajiandae vizuri, pointi zote azilete. Tupe kalenda lini tukusikilize. Jumanne inshallah. Jumanne tuna msikiliza binti Muhammad aje atoe sera baada ya kujiandaa vizuri. Kwa hiyo nyinyi karatasi zenu zikushanyeni. Tumeelewana? Zikushanyeni. Kushanya mwalimu Jumanne. Kwani nimesema nini? Kwa nini mnakuwa mnanisomesha? Nimesema nini kwani? Basi una mwalimu anaanza kunisomesha, wewe baki na karatasi yako. Kumshanyeni karatasi. Mwalimu sio wasomesha, wewe baki na karatasi yako. Bimcha, karatasi kushanya. Hizo kabla ya kutoka utanibatia. Kwa nini mnanisomesha? Kwa nini nimeuliza majina wangu nimesema? Dona Shamba. Bibi Muhammad. Kajinoe utupe sera Jumanne. Dakika ngapi tutatupa? Kwa hivi. Asante.